Na kwa masikitiko makubwa, wakati mwingine sisi Waislamu tuna matendo tunatenda wallahi ya kinyume sana na Uislamu wetu, mpaka ikawa wale wasiokuwa Waislamu matendo yao labda wakati mwingine hawana imani ya dini ya Kiislamu, lakini ndio wana matendo mazuri zaidi kuliko sisi. Wana matendo mazuri zaidi kuliko sisi. Jana tu limetokea hili jambo likashangaza sana. Kuna hawa watu wa kuuza vyombo wanaitwa malimani, mara nyingi wanatembea sana. Basi amefanya biashara na mtu mmoja, wakauziana vitu. Kama wiki moja iliyopita, yule mama akapeana pesa, yeye akapeana kile kilichonunuliwa. Kwa bahati nzuri au mbaya, yule mama alimpatia 300. Yule alikuwa yuauza ilikuwa takriban 200. Kumbe hakukumbuka pale, akaenda kukumbuka mbele ya safari, ikawa hawezi tena kurudi. Amerudi katika ile nyumba aliouza kile alichokiuza kwa muda wa siku 3, kila akija yamkosa yule aliyomuuzia kile kitu. Mpaka jana kwa bahati nzuri au mbaya amepata. Amwambia yule mama, juzi kile nilichokuuzia ulinipa shilingi ngapi? Amwambia ilikuwa 500, si tulikubaliana hivyo? Amwambia basi haikuwa 300, mimi nilikuwa nimekuuzia kwa 200, shilingi 100 yako hii hapa chukua. Yule mama akamwambia, kuliko unipe nitafute kitu kingine ametoka jamii hapo unipe. Huyu si Muislamu. Lakini angalia matendo yao. Muislamu hawezi. Wewe pana gari kuu, kondakta akurudishie zaidi. Tanigesha? Tanigesha? Mzee wako asema pale harejeshi, huyu asema harejeshi. Tena utasema umeshafuku sana huyu, Mungu yalipa. Baba, si haki yako ile rejesha. Si haki yako ile. Ni dhulma ile kila. Sasa ikiwa Uislamu wetu ni huu, utawashawishi vipi wale waingie katika Uislamu? Kwa hiyo tunataka tuitumie hikma ya hali ya juu kuwavuta na kuwaita wale ambao sio Waislamu waingie katika Uislamu. Isibakie kwa maneno tu, bali hata vitendo vyetu tuvifadhilishe katika maisha yetu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema katika maneno yake, ahabbul hadithi ilayya asdaquhu, maneno yangu ninayopenda kuongea ni kweli. Na naam, alikuwa akiongea kweli. Mbona wewe unadai? Mbona wewe useme uongo? Mbona wewe ule haramu? Na madhara ya kula haramu ni makubwa sana. Na kwa kupenda kula haramu, Allah subhanahu wa ta'ala hata hizi ibada zako hazipokei. Kesha kila siku wewe atakia ulei ili bila mshula mabani, kesha mwaka mzima, maadamu kula kwako ni kwa dhulma, mpaka unyang'anyi, mpaka uwe, mpaka upige, dua zako hazikubaliwi na hazifiki mahala.